Ladies and gentlemen, gentlemen and ladies, how are you my people? Yes, it's been long but not too late. Karibuni kwenye chama letu la Useleb wa Maseleb, tukimcelebrate pioneer, the legendary himself, namzungumzia Mgenge True Nonini, ambaye juzi kati alitublaze na dubwana moja amazing sana. Nikufahamishe tu linakwenda kwa jina Keroro, ambayo hii ni remix yake, huku akimpa mashavu mwamba mtemi Africa. Kumbukwe, original version ya hingoma yake mpya ilitoka mwaka wa 2003. Mwana tusimchukulie poa, I say 20 years ngoma imeishi, alafu mshua bado katuletea throwback moja ya kufa mtu, kuwakumbushia watoto wa filters na TikTokers how things used to be moto sana back in the days. Anyways, kama hauja cheki unafeli mtu wangu, fanya faster, tembelea YouTube channel ya Mgenge True au bio yake ya Insta, link kaichezesha juu hapo, alafu enjoy as well to show love and support bana, sisi kwa sisi. Alafu kizuri zaidi pande za Mama Samia 255TZ, brother man Chidi Benz, kipindi cha nyuma alipatikana na changamoto za matumizi ya madawa. Kati ya watu waliomsaidia mtoto wa Ilala ilikuwa ni Mgenge True, na Chidi aliwahi kukiri mara kibao tu jinsi Nonini amekuwa mtu pekee behind the scene kumsupport brother. Sasa katika ukurasa wake, Nonini kaamua kumpa Diamond Platnumz maua yake, miliki halali wa Wasafi, kwa kitendo cha kumpandisha Rashid Abdalla Mwakiro katika jukwaa la Wasafi Festival. Yes, top G Mgenge True Nonini akaja akadondoka na wino katika mtandao wake wa Instagram, akiambatanisha na kipande cha Chidi Benz na mtoto wa Mama Esma, huku caption ikisomeka kuwa alikuwa akikerwa sana kuona wasanii kibao wakimfichia white Chidi Benz kwa kutomshika mkono au kumshow support mwamba all these years, na amependa sana Nasib kwa alichokifanya na anamconsider kama brother, cause who helps your brother is your brother as well. Na sisi tuna show love Nonini, keep it up, watajifunza wengi tu kupitia yeye. Haini hapa ni Useleb wa Maseleb, haini hapa your own boy OJ kutoka 254. Omba utereze ndo utawajua, ukiwa nacho ewa mana, ukikosa na heshima inapungua. Sema nini, sema tunaishi nao. Tunafanyaje? Tunaishi nao. Hivo hivo yani tunaishi nao. Ile kibishi tunaishi nao. Hakuna. My brother, thank you so much, Chidi Benz. Right? Appreciate a lot. Najua nakupenda sana na this song. Utasema lini tuiachie rasmi? Kutaka muda wote achiwa. Na tukirudi, we're going back to Tanzania. Kutoka hapa naenda Rwanda. Toka Rwanda, rudi daji matatu. Utasema lini tushoot music video?